Asante sana kwa yule unayenitazama kwa mara ya kwanza. Jina yangu naitwa Bishop Israel Yohana. Nafikiri si mara ya kwanza ama ya pili, nimekuwa kwenye mitandao nyingi sana na saidi sana kutoa ushauri wa kiroho na mwongozo pia wa kiroho kwa watu wote, hata kwa serikali. Na mmekuta hata serikali ambazo zimepita kuna mwongozo ambao nimekuwa nikitoa kiroho na wanaofuata, basi Mungu anatembea pamoja nao. Na jambo la kwanza mimi nitasema kwamba Mungu ametuita kama manabii wa nchi hii na tuweze kuambia watu ukweli na tuambie watu mambo mapenzi ya Mungu ni gani na mwelekeo unaelekea namna gani wa kisiasa katika nchi ya Kenya. Ni vizuri watu wafunguke macho yao wasije wakapotea. Na kuna wengi ambao labda wametabiri mambo yao, lakini kama mimi natabiri mambo ambayo yatakayotokea, na mimi sikufi hivi karibuni, sababu kutumana kuna wengine ambao watumishi ambao wametabiri kifo chao, kusema kwamba wanakufa wanaondoka. Mimi siondoki, nitafanya kazi ya Mungu mpaka wakati ambapo nitamaliza kazi yangu. Kwa hivyo karibuni sana nyote ambao mmekuja hapa, wanahabari na vyombo tofauti. Ninawakaribisha mahali hapa na tuweze kuandamana pamoja katika mambo ambayo yametokea katika nchi hii. Asanteni. Naam, karibu tena kwa mara nyingine kwenye mahojiano haya. Labda mchungaji, swali tu ni je, Sifuna alifanywa haki kwa maoni yako? Kuna kitu nitazungumzia kuhusu chama cha ODM na mnielewe kitu kimoja. Mimi nazungumza kwamba mimi siko katika mlengo wote wa kisiasa, lakini mimi nataka kuzungumzia katika chama cha ODM. Mimi natoanga mwelekeo kulingana na vile ambavyo Mungu amenipa. Na mwelekeo wa vyama sana napoangalia sasa katika chama cha ODM, nataka muandike jina ODM. ODM ilikuwa ni Raila. ODM ilikuwa ni Raila mwenyewe. Na wakati ambapo Raila alipozikwa, hata chama cha ODM kilizikwa. Jina ODM lilizikwa wakati Raila alizikwa. Kwa hivyo sasa tunaongelea kuhusu the past. Tunaongelea kuhusu marehemu. Kwa hivyo chama cha ODM ilikuwa ni marehemu Raila Odinga. So mnapoongelea nao mnaongelea kuhusu marehemu ambaye aliyekuwepo Raila Odinga. Maana pasipo Odinga hakuna ODM. Na wote wanaojivunia kwa chama cha ODM ni kama kujivunia na mtu aliyekufa, mtu ambaye haongei. So na mtu anayejivunia mtu aliyekufa, kuna spirit fulani ambazo unakuta kwamba ana attract katika maisha yake. Na jambo la kwanza tunataka tuongee kuhusu Raila alipozikwa, nafikiri kuna sehemu alipozikwa ambaye ni madhabahu yake. Na niwaambie kwamba hiyo madhabahu itaanza kuwamaliza watu step by step. Na tumeona kwanza, jambo la kwanza, hiyo madhabahu inaenda na jina la ODM. Na watu walio katika ODM watasambaratika wote, na ODM itabaki tu jina ama historia. Itabaki kama certificate ya marehemu Raila Odinga, na nafikiria hakuna mmoja ambaye anaweza fanya kazi na chama cha ODM, sababu chama cha ODM peke yake ilikuwa ni madhabahu, na yale madhabahu yalikuwa madhabahu ya Raila Odinga mwenyewe. Na mwenye madhabahu wanapoondoka, inamaanisha kwamba madhabahu yale hayana nguvu tena. So madhabahu ya ODM yalikuwa na nguvu wakati mwenye madhabahu alipokuwa hai, lakini alipokufa madhabahu yenyewe ni powerless. Sifuna amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akizungumza, na wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa hai alikuwa anasema kwamba Sifuna haheshimike manake anazungumza kwa niaba ya chama. Na wakati ambapo Raila alikuwa anazikwa alisema kwamba hakuna siku yoyote atakuja kumsaliti Raila Amolo Odinga. Na leo hii wamekuwa na kikao, wafikiria kwamba ODM sasa ambao imebaki na wale ambao sasa wamejitoa pale, gani ambayo itahakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anashughulikiwa? Sasa mimi nataka nipatiane mwelekeo wa kisiasa. Kuna chama ambacho kinaenda kuzinduliwa sasa, na kila chama kitakachozinduliwa kitakuwa na nguvu sana na kitameza vyama vingine vyote, na kile chama kitakuwepo ni chama ambacho kitakuwa na Sifuna na Babu Owino na Caleb Hamisi na wanasiasa wengine ambao sitawataja kwa sasa. Labda kuna wale ambao pia wangetaka kujua hicho chama ni gani hicho ambacho umekizungumzia. Kuna chama ambacho kinazinduliwa, nafikiri kwamba hata kimekuwa kikitengenezwa, lakini si chama chenyewe hakitakuwa ODM.
na hakitakuwa Wiper, hakitakuwa Chagwa, lakini kuna chama kinachozinduliwa na kikiongozwa na Sifuna na mtu kama na Babu Owino, na kile chama wingi wao wafuasi wengi kile chama watakuwa young stars, kwa sababu sasa wakati huu tunapoelekea sasa utakuta kwamba ufalme unaenda ukitolewa, uongozi unaenda ukitolewa kwa wazee ukipelekwa kwa vijana. Maana sasa tumeona wazee wameongoza miaka mingi, lakini wakati huu sasa ni wakati ambapo neema ya uongozi inatoka kwa wazee na kuenda kwa vijana. So kile chama mtakijua tu hivi karibuni na kitazinduliwa hivi karibuni na jina linakuja, kwa sababu sasa mimi jezi nikapeana jina, wenye chama watapeana jina wakiongozwa na Edwin Sifuna. Yes. Katika chama cha ODM Oburu Odinga ni ndugu yake Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuaga dunia, na leo hii tumemwona pia Winnie Odinga ameweza kujiunga na kina Sifuna, na tumeona pia ndugu yake Raila Junior pia amezungumza na akasema kile ambacho kilifanyika sio kitu ambacho kilifuatia sheria ya katiba ya chama cha ODM. Wafikiria kati ya familia hizo mbili kipi hasa kinaweza kikatokea hapo mbele, maanake vita yaanza katika mitandao pia ya kijamii? Kuna mtu ambayo huyu Oburu Odinga kama kuna shida kubwa, matatizo kubwa katika Oburu Odinga anahofia maisha yake, na kama kuna mtu anahofia maisha yake sana ni Oburu Odinga, na kila wakati huwa anaangalia sana katika hatua anayopiga asikosee Mr. Ruto, asikosee Rais Ruto. Kwa hivyo huwa anaangalia sana asikosee, hata katika hatua yake moja asikosee Ruto, kwa sababu sasa kama kuna mtu anayeabudu Rais Ruto saizi ni Oburu Odinga, na Oburu Odinga hata akiambiwa na Ruto aimbe chama cha UDA kutoka asubuhi mpaka jioni, Oburu atarudia UDA, ama aimbe jina ya Ruto kuanzia asubuhi mpaka jioni, ataimba kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kile anachofanya saizi anahofia sana maisha yake, na naona sana ni kama Ruto anaweza chukua roho yake wakati wowote. Kwa hivyo sasa jambo la kwanza ni anahofia sana chama cha anahofia sana serikali sasa kwa sababu ya maisha yake, anahofia maisha yake sana kwa sababu ya serikali. Kwa hivyo anafanya kila juhudi ku make sure kwamba maisha yake yako salama. So kile chama cha ODM nafikiri kwamba kwa wakati huu ni ODM kwa jina, lakini kiliuzwa kitambo. Oburu amekiuza kitambo kwa serikali, amekiuza kitambo kwa UDA, kwa sababu kitu kikubwa sana katika maisha ya Oburu, anaomba tu angalau kama anaweza patiwa muhula mmoja ama miwili aishi akipumua. Saizi unajua kwamba hata apumulii kwenye mapua, anapumulia kwenye mapafu, kwa sababu anahofia maisha yake kwa njia kubwa sana. So chama cha ODM tayari kimeuzwa kikiongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga na wale wanasiasa wengine pale, unasikia kwamba wakizungumza, lakini kwa kweli hao ambao wanaozungumza, nambari kubwa ya wale ambao wanaozungumza saizi katika ODM ni watu ambao silahi ya matumbo yao yako mbele, na wanaona kupitia kumwabudu rais, nafikiri hata wasipoingia kwenye siasa watakuwa nominated na Ruto katika serikali ijayo, na ambao nawaambia kwamba nao katika serikali ijayo Rais Ruto kurudi mahali pale itakuwa ni muujiza Rais Ruto kurudi mahali pale, maana anayetarajiwa kuwa rais hata hajulikani sasa, lakini sasa watakao determine rais kuingia katika uongozi ni vijana, na hao vijana ni hao wakina Edwin Sifuna, wakina Babu Owino, Caleb Amisi. So vijana saizi watadetermine nani ambaye wataweka katika uongozi, atawale katika uongozi huu. So uongozi ujao na urais atakaye kuwa kwenye kirais anategemea sana ungwaji mkono mkubwa na vijana kwa sasa.
Chama cha ODM kimekuweko na ndicho chama ambacho ni kikubwa hapa nchini Kenya, na sasa hivi wengi wameanza kumtisha Oburu wakimwambia kwamba Ruto ni mtu ambaye haaminiki, na iwapo washamuuzia chama sasa hivi wajipange. Wadhania kwamba pale mbele kuna usaliti wowote kwa vyama hizi mbili? Usaliti tayari ushafanyika. Maanake sasa tayari Oburu ashapeana chama kwa Rais Ruto, na sasa chama cha ODM nimesema kwamba imebaki jina chama cha ODM. Na hapo awali nilisema kwamba chama cha ODM yalikuwa ni madhabahu, it was an altar ya Mr. Odinga. Na tunapozungumzia altar huwa inazungumza tu wakati kuhani wa altar yuko mahali pale, lakini wakati kuhani anapotoweka, basi inamaanisha kwamba ile altar inakuwa powerless. Kwa hiyo the power ya altar ya ODM ilikuwa na Raila Odinga, yeye ndiye alikuwa kuhani kwenye ile altar, na alipoondoka ile altar ilifanyika powerless. Kwa hivyo walioko katika altar wanazungumza tu, na kile mamlaka yote iliyokuwepo kwenye chama, mwenye mamlaka aliondoka. Saizi haina mamlaka, haina nguvu yoyote, na kile kilichobaki pale, na niambia watu kuhusu ile Kango ka Jaramogi, ile madhabahu ambao watu walienda kuabudu. Namba kubwa ya wale ambao walienda kuabudu katika yale madhabahu wanaenda kuanguka one by one. Wote walienda kuabudu katika yale madhabahu, zile spirit zitaanza kuwawinda one by one. Na tunakuta sasa chama cha ODM hakiwezi ishi, kwa sababu kule madhabahu iliyoinuliwa si madhabahu ya uhai, ni madhabahu ya kuua. Na hiyo madhabahu ya kuua inaua, kwanza imetangulia kuua chama, na wote walio ndani ya chama kile watasambaratika one by one. Unless mtu atoke kwa ODM ajiungie tu kwa UDA, ingie kwa UDA, lakini akibaki pale chama atabaki kuwa adui wa taifa. Kwa sababu sasa tunapoangalia sasa chama ODM kimebaki tu jina, na kimeondoka kwamba chama cha kitaifa, na kimebaki kama mali ya kikabila. Kimebaki kama mali ya kikabila, mali ya Luoland. So makabila mengine yote yanaenda kuondoka katika ODM, na itabaki kwa mali ya kabila moja ambayo ni Luo Land. Itabaki katika kile chama, na utakuta kwamba si wote, itakuwa tu mali ya wazee peke yake. Itabaki pale tu kama vile ambavyo mtu anapokufa anaweka picha ya baba yake kwa ukuta, basi ODM itabaki kama picha ya wazee, kumbukumbu la baba yao aliyeondoka. Yes. Chama cha ODM baada ya Sifuna kuweza kuondolewa jana kama katibu mkuu wa chama hicho, tuliweza kuona ama kushuhudia kutoka jana usiku yote watu wakijitoa kwa kile chama cha ODM. Wafikiria kwamba iwapo Rais Ruto ataunganisha mikono na wale ODM na kusema kwamba wakuje kwa pamoja ili watengeneze coalition, wadhania kwamba itampa awamu yake ya pili pia, ama itakuwaje? Saizi Rais Ruto atakachotegemea saizi, atategemea na nguvu yake ya uongozi, nguvu yake ya serikali ndio atakayetegemea, lakini hatategemea uungwaji mkono na wananchi. Uungwaji mkono na wananchi, nafikiri kwa Rais Ruto saizi kibali kimemuondokea, na uungwaji mkono saizi nafikiri kwamba hatapata kwa mwananchi yoyote. Kibali tayari kimemuondokea katika uongozi wake, kwa sababu uongozi umekuwa na dosari. Tumeona kwamba mambo yote aliahidi, kwa sababu nao tukiangalia Rais Ruto, kama kuna kile kibali amepatiwa, ama kuna kipawa ambacho amepatiwa, ni cha kuahidi. So yeye anafaki sasa, kama kuna mtu ambaye ni duniani sasa anaotawala dunia hii na ahadi kama zile ambazo Yesu aliahidi atarudi, ni Ruto. Sasa anaahidi mambo ambayo hana imani hata mwenyewe hajui kama yatatimia, lakini anaahidi tu, na nyinyi mnangojea tu na mungoje mambo ambayo hamjui ama hamna uhakika kama mtangoja vile. Tunaahidi na tunaamini kwamba Yesu atarudi. Kwa hivyo mambo ambayo rais anayeahidi ni mambo anaahidi kwa imani, ahidi ya kwamba atatimiza, anatengeneza barabara kwa imani,
Tunaona kwamba hata kama ni mashule anajenga kwa imani. Kwa hivyo chochote anachofanya sasa anafanya kwa imani, na ndio nasema kwamba anapotoka kwa uongozi anaenda kuwe mwinjilisti pale, afanye mambo kwa imani, kwa sababu yeye ni mtu wa imani. Kwa hivyo kujenga Kenya atajenga kwa imani. So tunaona kwamba yeye ni mtu wa nini? Wa imani. Chochote anachofanya anafanya kwa imani. Msimkosoe kwa sababu anafanya kwa imani. Yeye anaamini kwamba yeye ni mtu wa imani na atafanya kwa imani. Kwa hivyo tungojee kwa imani maendeleo ya Ruto, tungojee kwa imani. Na hapo mtumishi, umesema kwamba ni kweli rais alidai kwamba iwapo ataweza kupata kiti tena ama wakati wote ambao ataondoka kwenye uongozi atakuwa kasisi pale kanisani. Na pia tunaangalia Biblia inasema kwamba dhambi ya kutenda ukijua haisamehewi. Itakuwaje? Sasa sijui ni nani atakayemwagilia mafuta kwenda kuwa kuhani pale kwenye kanisani. Maana pia hata katika kazi ya Mungu kuna yule ambaye anakumwagilia mafuta baada ya kuona kile kiko ndani yako. So tutategemea nani atakayemwagilia mafuta afanye ile kazi. Na atakayemwagilia mafuta lazima sasa yeye atatuambia vizuri anamjua namna gani, na anajua yeye kazi yake ile ama huduma iliyo ndani yake ni huduma ipi. Kwa sababu kwa sasa hatujui huduma iliyo ndani yake. Huduma iliyo ndani ya Ruto sasa tunajua tu ni moja tu, ni kuahidi kwa imani na kujenga Kenya kwa imani. Hata mama mboga kwa imani, bodaboda kwa imani, kila kitu ni kwa imani. Sasa tunangoja kwamba sasa bado tunangojea ile barabara tujengewe kwa imani, tunangoja kwenda Singapore kwa imani. Yeah. Naam, tukimalizia Pastor, wadhania ni kitu gani kikubwa haswa kimefanya ODM kuweza kutawanyika na Sifuna ambaye ni yule ambaye ako vocal sana kwa kile chama kuondolewa mapema hata kabla ya NDC kufanyika, ambayo inafanyika wiki ijayo, tunaitarajia. Na pia tuliona Sifuna pia aliweza kuweka siku ambazo wale ambao walikuwa pamoja kutimiza yale masuala ya MOU, akapeana siku 30 na sasa hivi ameshatimuliwa. Wadhania kitu gani hasa kinafanya huyu aondoshwe mapema hivyo? Kinachofanywa Sifuna aondolewe mapema pale ni mambo, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye chama ambao wako na tamaa na wako na ubinafsi. Tamaa na ubinafsi. Maana unapoangalia pale katika uongozi mahali pale watu kama Juneti ninapoangalia kwamba ametoka katika kabila la Somalia. Na unaangalia Wasomali wote katika nchi ya Kenya, Msomali mmoja akuambie kwamba maendeleo yote ambayo amefanya katika nchi ya Kenya hakuna. Na walikosea sana kupatia uongozi wa Somalia, kwa sababu Msomalia utajiri wake ni ng'ombe. Utajiri wa Somalia ni ng'ombe na ngamia na mbuzi. Sasa ukimpatia mtu wa invest kwa ng'ombe na mbuzi na nini, si labda hizo pesa anaweka ngoje wakati wa kiangazi anunue nyasi. So nafikiria na napo labda wakati kiangazi kinapokosa kutokea atafanyia kazi nyingine yoyote. So tunaangalia kwamba chama ambacho kiko cha ODM walioko ndani ni watu wa tamaa kubwa sana, wakiongozwa na Junet Mohamed na wengine ambao wako pale, wakina Gladys Wanga, wakina nani huyu waziri wa afya, jina lake anaitwa nani? Mnikumbushe jina. Si waziri wa afya. Huyu waziri wa finance. John Mbadi tumeangalia zamani kitambo sana. Ni wale ambao walikuwa pale wanamwabudu Raila Odinga. Na baada ya Raila Odinga anapoondoka, nisema kwamba wamebaki kuwa yatima. John Mbadi, Gladys Wanga, nani huyu mtu anaitwa nani, Oburu Odinga, ni mayatima wa Raila Odinga. So nafikiri ni vizuri sana kama ikiwezekana wale watu hata wakiondoka pale, serikali lazima watafutiwe sehemu ambao mayatima wanapelekwaga waende wakae mahali pale katika nyumba ya mayatima, kwa sababu sasa wanapokaa wanakaa kama mayatima, na wanaona sasa nao kwa sababu Raila ameondoka watapotelea patupu. So wanasemanga sasa wanataka waende na kile ambacho kiko mkononi, na ndio sababu sasa wamekatalia certificate, na wanaona mahali wanaweza peleka tu ni kwa Ruto kidogo, na wanaweza enda kumulilia Ruto kama watoto yatima. Baba alituacha, Ruto tuhurumie, baba alituacha na usitutupe nje kwa sababu baba yetu alifanya nini? Alienda. Kwa hivyo naona utuhurumie kama watoto yatima na utupatie nafasi na ya watoto yatima. So hao watoto yatima nafikiri kwamba wanamlilia Ruto waweze kupata nafasi
katika serikali, maana saizi tunaona kwamba hawana lolote baada ya baba yao kwenda, wamebaki tu pale wamechanganyikiwa na maisha, na ndio sababu sasa unaona hasa wote wanakimbilia kwa serikali, hawana pengine pa kukimbilia. So option ni Ruto tu kukimbilia. Naam, jana Oburu ambaye ni party leader wa ODM akizungumza pia alitoa matamshi ambao pia ameleta msisimuko katika mtandao wa kijamii kwamba wao hawajaamua watasapoti one term ama wako two term, na pia nduru za kuaminika ni kwamba anasema iwapo hawatapewa kile kiti cha deputy president, naibu wa rais, mambo huenda yatakuwa si kawaida. Labda tutarajie nini hapo mbele iwapo kile kiti hawataweza kupokea? Kuna kitu kimoja sasa, hao watu mentality yao ni moja. Wanaona kwamba kwa sababu tangia kitambo ODM ilikuwa ni chama ambacho ni cha kitaifa na kilikuwa na nguvu sana, so waliona kwamba wakikatalia, kwa sababu wanaona kwamba Ruto hakuna mahali pengine anapotazama. Saizi Ruto hawezi tazama hawezi tazama mlima. Ruto saizi hawezi tazama Western. Ruto saizi hawezi tazama Mombasa. Ruto saizi hawezi tazama Ukambani. Mahali anapotazama ni kule kwa lake peke yake. Huko ndiye atapata msaada wake utakapotoka. Na msaada wake kama kutoka kwa lake kile kinachotawala lake ni nini? Ni ODM. Na hao wakajua vizuri kwamba wakikaa chini na ODM yao waweze kukaa chini na wajadiliane, wapatiwe sehemu ndio wasupport nani? ODM. So na kitakachotendeka sasa, kwa sababu nao ODM itabaki katika jina, itakapofika hata mahali pale watakapo support Ruto, wataangalia hiki kinacholetwa kwa meza saa hizi sio kitu cha maana, kwa sababu kitakuwa ni kitu cha watu wachache ambacho hakitampeleka mahali popote. So dakika ya mwisho nafikiria hao watu watasambaratika hivyo, na itabidi kwamba nao watafute sehemu, labda kwa kile chama kitakachoundwa watafute nafasi, kwa sababu kule nafikiri katika sehemu hiyo ambao wametoka, sidhani kama watapata hata sehemu ya chief peke yake ama county rep, au wataanguka. So ndio sababu sana wanajaribu kujiweka karibu na Ruto, at least wakianguka Ruto wapatie nafasi pale, wanominate kama senators, wanominate nafikiri nomination ndio wanatafuta katika chama cha UDA, na ni kitu ambacho kitakuwa ni aibu kwa wengine. Lakini napoangalia kikubwa sana wanataka kwamba njaa isiwapate, na unaona kwamba kwa Ruto hata wakitoka njaa haitawapata. Lakini nawaahidi kwamba mimi nawaahidi njaa itawapata, na itawapata kwa njia kubwa sana. Wadhania Ruto ni mtu wa kuaminika, manake tulimsikia aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua akisema mimi ndo nilimtafutia kura kule mlima, ingawaje kama singesimama kidete na kumletea zile kura angekuwa rais. Wadhania kwamba Ruto ni mtu wa kuaminika? Ruto watamwamini kwa imani, so watamfuata kwa imani na wanaongojea mambo ambayo wanaongojea viti kwa imani. Kwa hivyo hata uongozi ambao wanamfuatia Ruto watapata kwa imani. Kwa hivyo wanangoja kwa imani, wanamfuata Ruto kwa imani. Nafikiri sasa nao kama katika wakati huu katika siasa saa hizi Ruto wamefanyika kama Yesu wa imani, ambaye sasa nao wanasiasa wanamfuata kwa imani na wanaahidiwa mambo kwa imani na watayapata kwa imani. So nafikiri wangoje tu kwa imani Ruto, iwapo sasa atapata nafasi kwa imani, watapokea kwa imani. Labda maneno yako kwa Oburu Odinga na William Samoei Ruto yepi? Mambo yangu jambo kwamba maoni yangu kwa mtu anaitwa Oburu Odinga, simuombei kifo, lakini mwambia kifo kikibisha kimebisha. Kifo kikicha hata akijificha wapi, kifo kikibisha kimebisha. Kwa hivyo hata akijificha kwamba asikufe, kifo kikifika kimefika tu. So kile kitu kwamba afanye haki kwa wana Kenya, na utawala wake usiwe na dosari. Unajua wakati mmoja kuna mtu anatoroka kifo na kitakupata tu, unaweza toroka kifo hata kwa ndege, kikupata hata kwa choo. Kwa hivyo Oburu Odinga awache kutafuta kifo, awache kutoroka kifo. Basi atende mema yake, angoje siku zake zikifika apumzike kwa imani. Na kile ambacho nasema kwamba Rais Ruto, nafikiri kwamba umekuwa na imani kubwa sana, lakini naona kama imani haifanyi kazi, kwa sababu tangia alipoingia katika uongozi
tumekuwa tukiahidiwa mabarabara kwa imani, mama bodaboda bodaboda wakaahidiwa kwa imani, mama mboga ameahidiwa kwa imani, na tumeangalia hata mama mboga sasa hizi ndio anaumia sana, kwa sababu sasa unakuta hata zile vibanda zilikuwa zinasaidia wamama zote zinatolewa na zinawekwa sasa vibanda za serikali kwa imani. So naona kwamba watu wa bodaboda muendeleeni kungoja kwa imani na mama mboga mungoja kwa imani lakini ile imani ninaona kwamba haitafanya kazi kwa sababu hata wakati tuliambiwa kwamba mtungi ya gasi itakuwa shilingi 300 na bado tunangoja kwa imani siku moja kwamba mtungi ya gasi itakuwa shilingi 300 kwa imani. Na sana sasa naona imani sasa lazima iongezeke mpaka tufike Singapore. Na nafikiri kwamba wale mnaoenda Singapore, kwa sababu mimi siendi Singapore, lakini wale mnaoenda Singapore basi endeni kwa imani, nafikiri kwa imani mtafika salama, lakini mimi siendi mahali pale. Nachowaambia kwamba nao siasa mwelekeo unaokuja ni mwelekeo wa kushangaza watu kwa sababu chama kitakachoinuka kitakuwa chama cha nguvu na kitatetemesha nchi yote, kitatetemesha vigogo wengi. Na katika uongozi ujao kuna watu ambao mnaoona saizi hamtawasikia majina yao yatapotea kabisa, na yapotee kabisa. Hata mkiambiwa fulani alikuwa waziri fulani, hayatakumbukwa mahali popote na hataandikwa kwenye kumbukumbu. Maana kizazi kinachokuja sasa ni kizazi ambacho kina maono makubwa, ni kizazi ambacho hakitaki ufisadi, na ni kizazi ambacho hakitakubali kudanganywa na kunyanyaswa. Nafikiria kwa hayo machache, sijui kama kuna la ziada.